asante sana. Naomba makofi yaliyoshiba, naomba makofi yaliyoshiba mahali hapa. Asante sana. Basi kwa sababu hiyo, niwaombe kila mtu apate nafasi na wao wapate wakae, mshuke kwa utaratibu kwenye viti kabisa ili mkae hapo chini ili mambo mengine yaendelee. Naomba mpate nafasi mkae taratibu. Mkae taratibu. Ila msishikeni mkono hivyo bado hamjaunganishwa. Yaani kuanzia hapa hapo mngali hapo ni kama kijana na binti. Na sema asante sasa kwa kukaribisha mkutano wote mzima. Nyinyi mliofika siku hii ya leo. Ninaona watumishi mbalimbali wameingia hapa na ninaona kabisa tumefikia kiwango kizuri. Hivyo basi katika kukaribisha mkutano nitaanza kabisa na yeye kutuhakikishia kwamba ni kweli binti huyu waliruhusu aweze kuwa siku ya leo kuunganika, kwamba unganishwe na Alexi kupitia huduma hii, kwamba na wao walijua kama Mkristo. Tusije tukafungisha ndoa ya watu ambao pengine huyu binti si Mkristo. Sasa sisi kama Wakristo tunaanza kufungisha ndoa ya Mkristo na mpagani. Sisi kabla ya kufungisha hivyo lazima tukubatize kwanza. Na kama hujabatizwa hatuwezi kufungisha ndoa. Kwa hiyo lakini kwa kuwa mchungaji mko hapa anao ushuhuda, na yeye atatupatia kifupi, alafu ndio sasa nimwachie msimamizi aweze kuendelea mpango mwingine ili tukaingie sasa kwenye lengo lenyewe la kuweza kuwafanya hawa watu wawe mume na mke. Amena. Amen. Wakati basi mchungaji atasimama, tumpokee kwa makofi kwa shangwe kubwa. Karibu sana baba. Tuwahakikishia kwamba hakika Lilian ni Mkristo ambayo unamjua na unaamini kwamba hakika ni Mkristo kama ilivyo huduma ya Kikristo. Karibu. Nous vous saluons au nom de Jésus Christ. Amen. Nous sommes dans la joie et sommes ici comme témoins. Nous confirmons que ma sœur Lilian et notre fille dans le Seigneur et nous sommes au courant. Anasema amewasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nous confirmons que la sœur Liliane est notre fille dans le Seigneur. Tunahakikisha kwamba dada Liliane ni dada yetu katika Kristo. Et nous avons aussi donné notre bénédiction pour ce jour. Na waliweza kupana baraka kwa siku ya leo. Amen. Amen. Asante sana, asante sana. Na mimi niulize kidogo, nimeona mwanzangu kidogo amenikumbusha. Yawezekana hapa kuna watu wanaongea Kifaransa chenyewe tu. Kiswahili, Kiswahili ambacho naongea sio kama tuna wote wanasikia. Tungeweka labda mtu mwingine aanze kuwa anaingiza hii nyingine lugha ya Kimbongo, kwamba ndio tu tunaelewana katika yote yanayosemeka. Sijui yuko mtu ambaye hata sikia Kiswahili kichote kabisa. Kumbe wote tunaelewa. Basi kwa sababu hiyo acha nimwachie msimamizi ili atuingize katika mpango mwingine. Hapa kuna mkono. Huyo bwana anasikia Kiswahili hiyo, anaongeaga na mimi Kiswahili. Haya, karibu. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza. Nataka kuongea na mmoja kwa vijana wenzangu ili neno linapendeza sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana tunafika mahali pa kuwa na kundi la vijana, kwa maana linatusaidia kwa kufikia kiwango kama hivi. Tunaona kijana wetu Alexi na dada Liliane ni cheko tu. Ingawaje muone moyoni lakini ni cheko tu. Bwana Yesu asaidie sana. Na tungependa hata vijana wetu, unajua kupita dirishani kuna mambo mengi. Unaweza kuwa unapita dirishani mara kufikia ni sasa unakufa bure kwa sababu hauingii kwenye mlango wa nani. Bwana Yesu asaidie. Okay, ndio tunafika katika muda mwingine wa kusikia nyimbo za waimbaji. Na tunaomba waimbaji kwa kukupa nyimbo mbili ili kwa kukuburudisha ili tuingie katika kipengele kingine. Bwana Yesu asaidie. Karibu waimbaji. Thank you.
Urwa Yesu. Amen. Hebu tumpe Bwana kwanza shangwe na vigelele pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika katika muda mwingine mzuri ambapo wa kutuweka kwenye msingi au kwenye mstari wa maandiko matakatifu. Tujue jinsi ya kutunza ndoa zetu. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio muda ambapo tumefikia. Na baada hapo nafikiri kwamba utakuwa ni muda wa mchungaji kuunganisha vipengele ambavyo alivyonavyo kuhusu harusi yetu tulionayo. Bwana Yesu asaidie sana. Tunakwenda kumpa nafasi mchungaji, karibu kwa huduma hii. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa wenzetu waliohusika na mitambo ya muziki kwamba wakati tuko tunaendelea na somo waweze kutukusanyishia hizi nyaya zilizorundamana hapa, ili kwamba wakati tutakapowataka hawa wageni wetu rasmi waliotualika hapa kuja hapa hii leo liwe ndio liko wazi, kiasi kwamba nyaya zile zisije zikawakwama kwenye miguu yao wakati tutaanza kufanya zoezi lote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukawia ni kwamba kulingana na muda wetu tutakwenda kusoma neno la Mungu ambalo litatupeleka moja kwa moja katika kuturuhusu hao watu wawili waweze kuunganika na kujiunga na chama cha wanandoa, chama ambacho Bwana Yesu anakiangalia kila siku. Kwa hiyo siku hii ya leo tunakwenda kulisoma neno la Mungu. Katika neno la Mungu tutakwenda kuliangalia, tutaangalia tu kwa ufupi, na neno hili ni lenye maana kwa. Na hili neno si kana kwamba ni kwao peke yao. Neno la Mungu ni kwetu sisi sote. Wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, lakini pia wana matarajio ya kujiunga kwenye ndoa. Manake huyu anakuja kujiunga na chama cha wanandoa. Neno hili linahusu wanandoa. Kwa hiyo kama wewe umetangulia kuoa ama kuolewa na miaka kadhaa, ndoa haina ufundi. Mpaka pale tunapokuwa tumekufa ndiyo kifo kinatutenga, ndivyo ndivyo. Na sasa neno hili tunasoma katika kitabu cha Mezali 18:22, ndiyo kabisa msingi mkubwa wa neno ambalo tutakalozungumzia leo. 18:22 Mezali nasoma katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna mtu ambaye atakuwa usemi wa Kiswahili ya kwamba tunapotamka kwamba Mezali labda hajapokea hiki kitabu vizuri kwa lugha yetu hii ya Kiswahili, nitaomba unaweza kumwambia kama ni anaongea Kiingereza ama basi Kifaransa, unamdokeza na kumwambia kwamba Mezali yenyewe ndio hii kwa lugha ambayo itakayokufaa, ili sisi sote tuwe tumeenda sambamba. Kwa hiyo Mezali 18:22 mstari mmoja tu pale utakuwa na mambo makubwa. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba wakati nasoma umakini uweke kabisa umakini katika andiko hili. Wewe ulioko hapa na Alexi na Lidiani, ufungua sikio, masikio yenu mkisikiliza nini ninachokisoma, ili wakati napoeleza mjue nini kinachotakiwa sasa kufanya wakati huu. 22 nasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Amen. Ningeliomba labda kuna mtu ana lugha ya Kifaransa, labda hii inaweza katupa tena ingine maana yake. Kuna mtu ana lugha ya Kifaransa? Mzee wangu kabuya ni una nani? Okay, sana sana. English hiyo ya Kifaransa kingekuwa kitamu sana, lakini hata Kiingereza kinaweza kuwa kizuri. Kuna mtu atatusomea Kiingereza hapa?
tusikie hili neno linaendaje. Kifaransa kiko pale. Mnipelekee kipaza sauti tusikie kifaransa kitatuambiaje. Jamani, kifaransa kitupe neno hili. Hili neno ni mstari mmoja tu, lakini nadhani utatubariki zaidi. Mpe mchungaji pale atusomee hilo andiko. Methali 18:22 hiyo tu. Je n'ai pas une Bible française, mais je vais le dire en français. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Il obtient faveur de l'Éternel. Amen. Amen. Asante sana. Asante. Basi, neno hili ambalo tunakwenda sasa kulizungumza. Nimesema haliko la Alex na Lilian mwenyewe. Lakini lipo kwa ajili ya kila mwanandoa. Alafu na lipo kwa ajili ya kila kijana yoyote, kama ni mwanamume au ni mwanamke, walio na nia na fikra za maandalizi ya kuingia kwenye wanandoa. Hili neno linahusu. Na neno hili halijatamkwa kwamba ni kwa watu fulani ambao wengine hawapo. Linamgusa kuanzia mpagani na asiyekuwa mpagani. Linamgusa mchungaji na asiyekuwa mchungaji. Kwa hiyo neno hili limeeleza, apataye mke apata kitu shema. Neno la kwanza. Neno la pili, kwa huo mstari kasema kwamba anajipatia kibali kwa nani? Kwa Bwana. Huyu Bwana waliyemzungumza siye mume, siye mke. Bwana mwenyewe aliyetamkwa ni Mungu wa mbinguni. Sasa basi, kitu cha kwanza, apataye mke amepata kitu chema. Ina maana kwamba mwanamke anapokuwa yuko nyumbani ni mwanamke tu amekaa. Sasa akiwepo mwanaume anayekwenda kutafuta mwanamke, jua kwamba unapokwenda kutafuta huyo mwanamke, kwanza kabisa Mungu anakuangalia huyo mke unayeenda kumtafuta. Je, ni mke gani?